Shal TV tuikuletea habari za magazeti leo tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumamosi. Tukianza na gazeti la Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Samata, sina kumlaumu Aston Villa. Ni kwamba mchezaji Samata ameweza kufuana kusema kwamba hana kumlaumu ndani ya klabu ya Aston Villa. Hata kuondoka kwake hana kumlaumu pale Aston Villa. Ndaye la Gije aanika kuikabili Burundi. Ni kwamba kocha wa Taifa Stars kwa sasa ameweza kufunguka wachezaji ambao wanaweza kupambana na Burundi na kuleta ushindi. Bea City Prison umwamba leo. Habari hii ni kuhusiana na mechi za ligi kuu za Tanzania bara siku ya leo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Arteta kushinda Anfield ni hatua kubwa Arsenal. Ni kwamba kocha Arsenal ameweza kufuana kusema kwamba yeye kushinda katika uwanja wa Liverpool ni hatua kubwa kabisa kwa klabu yake na kwake kama kocha. Wakati sehemu kubwa kabisa gazeti unaambiwa Morrison ashikilia mbeleko ya Simba. Yanga nayo yajilipua sasa hatihati kuondoka. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Morrison ambaye ameweza kushikilia hatima kubwa kabisa ya klabu ya Simba kwa sasa. Wakati huo ni kwamba klabu ya Yanga imeweza kujilipua ipasavyo ili kuhakikisha kwamba kesi ya Morrison inashughulikiwa ipasavyo. Sasa hatihati kuondoka. Habari zote ni kuhusiana na mchezaji Morrison. Demla, kipa Azam waitwa Taifa Stars. Ni kwamba mchezaji Demla na kipa Azam wameweza kupata nafasi ya kuitwa katika kikosi cha Taifa Stars. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. TFF kuyafanyia kazi malalamiko ya Yanga. Ni kwamba baada ya klabu ya Yanga kuweza kulalamika kuhusiana na mkataba wa Bernard Morrison, basi TFF imeingia kazini kulishughulikia hili swala. Ndaira Gije ataja kikosi cha kuivaa Burundi Oktoba 11. Ni kwamba kocha wa Taifa Stars ameweza kufunguka kikosi ambacho kitaivaa Burundi Oktoba 11. Mshambuliaji wa Azam Chilunda atimkia Moroko. Habari hii ni kuhusiana na mshambuliaji wa Azam na Chilunda ambao mpata nafasi ya kwenda kukipiga huko Moroko. Wakati gazeti lako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za nyuma, unaambiwa hofu tupu, mashabiki Manchester United walia kupangwa kundi la kifo. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Manchester United ambayo kwa sasa imeweza kupanga katika kundi gumu kabisa ndani ya UEFA. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Ishu ya Morrison ngoma ngumu, maswali 10 tata yasubiri majibu TFF. Vigogo Simba waamua kuuchuna. Wanasheria wadai kuna madudu. Mwanjala asema ukweli utajulikana. Ni kwamba mpaka sasa ishu ya Morrison kati ya klabu ya Yanga na Simba ni ngumu na mpaka sasa mwafaka haujafahamika. Hasa ngoja tusubiri tuone mwafaka utakuwaje. Siku ya kesho kutakuwa na mechi kati ya JKT Tanzania vs Simba Sport Club. Mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Sasa EPL leo Jumamosi ni Chelsea vs Crystal Palace saa 8:30 mchana. Stars mpya vita ya makipa. Habari hii ni kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars ambacho kwa sasa ni kwamba makipa basi wanatakiwa pamanie kweli kupata namba katika kikosi hicho. Tonombe ni na kesi na Simba. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji mkoko Tonombe ambaye amesema kwa sasa ana kesi na Simba mpaka pale ambapo atalipa ushindi klabu yake ya Yanga zidi ya Simba katika mechi ya Oktoba 18. Yanga Sport Club vs Coastal Union ni leo Jumapili saa 1 kamili usiku. Mechi hii itarushwa live ndani ya Chat TV. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ili uweze kucheki live mechi hii. Kibuli hiki cha Simba Dodoma. Unaambiwa kwa sasa klabu ya Simba ina kiburi cha kutosha na hii ni kutokana na miamba yake mikali kabisa ambayo ina uwezo wa kuleta ushindi ndani ya klabu hiyo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Kayonzi amfunika jumla Morrison wa Simba. Kwa sasa unaambiwa Kayonzi ni noma kuliko hata Morrison na hii ni kutokana na vitu vingi ambavyo anavifanya ndani ya uwanja. Unaambiwa dakika 181 asisti 1, wakala naye ni utata mtupu. Habari hii yote ni kuhusiana na mchezaji Morrison ambaye ameweza kucheza dakika 181 na ameweza kutoa asisti 1. Yanga yaibua milioni 440 za Morrison, yaonyesha jinsi mzigo ulivyoingia.
yafichua kuhusu bilioni 1.3 za Simba. Simba kuivaa Yanga kivingine, yatangaza staili mpya watakayotumia Oktoba 18. Ni kwamba mpaka sasa klabu ya Simba inafanya maandalizi makali kabisa kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga Oktoba 18. Ratiba bara leo Jumamosi ni Namungo VS Mwadui, pia kuna mechi kati ya Gwambina FC VS Hefo FC, Mbeya City VS Tanzania Prison, Yanga VS Coastal Union. Kesho Jumapili, JKT Tanzania VS Simba, Biashara VS Mtibwa, Azam FC VS Kagera. Steven afichua ishu ya kununiana na Kagere. Ni kwamba kocha Steven ameweza kufunga mambo mengi kuhusiana na mambo yanayoendelea kati ya yeye na mchezaji Kagere. Mserbia Yanga Sports Club awekwa mtukati, afanya kikao na Senzo uwanjani. Ni kwamba kwa sasa kocha wa Yanga Zlatko amewekwa mtukati katika klabu hiyo. Sasa endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV kwa update zote za michezo. Asante na karibu tena.